worker? Where's your manager? I don't understand Swahili. I'm from Sweden. You put us. You clear your bedroom and then put it. Na tena, na tena, na tena. Kwenda, unasikia? Ever say you to? I don't care, Sami. Sawa. You think life? Well, men, men. Washa, mini na stress zimeja kwenye kichwa. Sogeza kitika, nikueleze machache alonkuta. Kuna kijana, ananisumbua sana. Mke wangu rahana. Kitu ninyo nataka kukwacha nao ni moja. Upate wasichana wengi wa kuue na ugonjwa. Sijamalizana na wewe. I will stop reggae. Nisije baadaye mikupata lawama. Ni karibu sivi yangu. Mwambieni amazake. What's up, Sami? Sisi itoke jogu menyamaza. If it's about finding the job, say I told you not to worry about anything. Is it because it will happen? Yes? It happens. So since because you don't have work, you won't talk in this house. You won't even talk to me. Some of you will get a job. Just pray. Everything will work out. It's just a stage, a phase in your life. Eh? There are ups and downs. You know that. Sindio? It's there, it's written. But be prayerful, be jovial, be positive. I keep on repeating that. I don't know why you're not getting my point. Stop being silent. It's not about the job. When? Mama Katun. She was here. Kila kitu imekuwa mzuri. Niko tu sawa. Niko sawa sana. Yeah. It's a nice house, I think. Yeah, you're looking at the painting. Yeah, it's a very nice painting. Yeah, nilitoa hiyo painting Singapore. Ni rooms ngapi hivi? It's a 2-bedroom house. Yeah. I think it's enough for you. But I can take you to another room, to another place. So no. You're sure you're good? Yeah, I want you to feel comfortable, to feel at home. Yani, you'll be relaxed. Yeah. And so, anything? Maybe you can tell me to change anything. You sure you're good? Yeah. Yeah. Just a minute. Let me receive this. Fred. Yeah, I'm good. Yeah, najua nimekosea. Just give me 30 minutes. I'll be there. Yeah, please, 30 minutes only. Yeah. Yeah, yeah. So. Vanessa. Amen. Yeah. I have to leave, I have a meeting, and I have to attend. Naweza taka to spend more time with you, but I have to go for business, yeah. But I hope you have everything, kila kitu iko sawa, and nataka kukuachia. This is for shopping, 5,000 only tonight. I hope it will sustain for this night. Is there anything? No. And then let me add you for 2,000 for emergency, yeah? Nothing.
is too much. No. As a lady, you have to have money, yeah? And I have it, so I'll just give you anything you want. Now, you can take this for just anything, for security. Yeah, to do anything, maybe a quiz kwa na kiberiti, kwa nyumba. And then you need to know, like, anything you need. I just tell Tosha. No. Please, I insist. Just be happy, kidogo. Okay, let me crash. Come and give me a hug. And be vibrant. Yeah, are you okay? Yeah, you should be okay. Talk to you. I'll call you. Bye. Long time, uko poa. Lakini nimeboya kasuka mtembele. Hii ni uko ni siku ndio nilikwambia nilitoka. Sasa niko kwa jambusi wangu. Siishi na yeye kwa nyumba tu nyingine. Lakini nimeboya ka. Kama mkuja tu saa hii. Usiniweke, Aya, acha nikupigie location. All right. Stop feeling bad. Kama hata mimi ningekuwa yeye, if I was a mother, and I'll be a mother soon, I would react the same way. Because that's her daughter. Maybe she was so sad, and she was so mad. So stop feeling so sad about that. Sawa. Happens. Tomorrow ukipata mtoto pia, you'll be so protective over them, right? Right? Yeah. You'll love them, you'll care for them. So put yourself in her shoes. Will you be happy mtoto wako akifanya anything like that? Will it be fair? And stop thinking about, oh, she told me this, he told me this. I believe everything will work out right. Sawa. Come on, cheer up, boss. Awesome. Cheer up. I know you. Everything will be fine. Where are you going? I'm just going for a walk. I'll be back. So, can I join you? No, I'll go south. Darud. Loving the place. Hey, so umekuwa fiti. Na bado sija kushtua, sija kushock. Gezi ile imetoka. Tao, si mnanuanga tu pale ivota. Tao ya nani? Imetoka wapi? Singapore. Umefika. Umefika. Hey. Anyway, welcome. Kwa mtu mtindonga na kidogo ndogo. Umekuwa poa. Imagine mimi nikapata nusu ya hii nyumba. Hamwezi breed penye mko. Umesema kwa Sami ni box. Kwa Sami? Sikia kiti. Kutupa. Come on.
uliomoka. Nani ndio nilikuwa nimeachiwa. Come on. Hey. I'm loving this life. Uko na hadi pesa kwa kiti zimekaa around na wewe. Mbona ni consumer hizo domi ya sizifeel? Na hata mimi vitu zinibambi hivyo mwenye unafikiria. Mbona tena hebu nikuulize surely. Unajua saizi umeko place mzuri, hebu uona penye mungu unakaa kwa Sami. Hebu angalia hapa venye uko poa. Privacy, inje hata hakuna kelele, hii nyumba iko so silent. Yaani umepewa everything kama. Everything. Unajua? Hai mimi sio huyo. Unajua toka kuna do. Mimi si feel na feel kama ni gold digger. Gold digger kitu gani? Si yule uko anamali pa ku dig hizo gold unazitoa. Sasa sisi wenye tuna dig kwa wana hata. Please come on. We all know. Mimi na wewe tunajua vizuri sana. Wewe sio gold digger. Na hata kama una dig. Si bado unapata pesa? Alafu wiki kimtu kiko na pesa. Tukitumie vizuri, tuweke hizo pesa poa. You know, ndio heri kuteseka kwa poverty. Poverty kitu gani? Unateseka kwa poverty ndio kuna pesa hapa. We you got the money. Nikuweka poa. So, relax. Na uache kufeel kama wewe ni gold digger. You are not. I'm your friend and I know you very well and I can fight for you. Na wewe sio gold digger. Na uache kurushamisha huko pesa, eh? Hiyo si karatasi. Ala. Umeniambia ati ile painting ya Singapore. Sasa nimeza fika Singapore. Hey! Mtuwa konsa sipo kutuwa na mahali unakimbia tu. Inakanganika maa. Sasa unafikiri ya Sami ama? Ah, si hivyo. Nini? Nimeja tu sisi mwede konsa. Hii ni food, hebu kwanza tukule. Acha story mingi kusema host duyo nini. Just breathe in. Me, I know you're not that bad and everything will be good. So, kula pesa. Sawa. Sawa. Hebu acha hata tuweke ka music kiasi. Wenzako waambie kuna party tonight,
no time sasa wakimbie. Chelewa chelewa mwanasi wako na uchunge usije hepa na wako. Chelewa usije tiliwa kwako. Baby, na ikipamba sana wapi nduru wepe. Na kama ni noma sana piga kelele. Mama dance on the dance floor. Fine girls dance on the dance floor. Hennessy is pour on the dance floor. Cause leo ni kutesa. Tesa. Cause leo ni kutesa. Fom ni kutesa. Cause leo ni kutesa. Tesa. Cause leo ni kutesa. Fom ni kutesa. So late. Have you been? Have you been? Tutaongea kesho. Ndolale. Can I prepare you something? No, I'm fine. I'm fine. Let me warm you some food. Kosa. Kosa. Nakula asubuhi. Let me do that. It's fine. Ana tuenda nakula asubuhi na shida. Mkamka. Yes, Sammy. Yes. Salama, niko poa. So unajua. Shukuru sana. Unaendelea aje na familia? Unaendelea tu vizuri, tunatikaza, tunashukuru. Okay, sasa. Niliona juzi hapo ulikuwa unalialia sana. Kuna rafiki yangu ameniambia kuna job opportunity. Sasa sijui kama kuna ulipata mahali ama bado natafuta. Nipate mahali. Sasa kitu utafanya. I'll give you his details. And then you'll organize yourself and meet him. Ni kawaida, ni kawaida. Unajua maisha ni kupanda na kushuka. Sawa, don't let me down, eh? Have a good day. Utachelewa, nenda job. Ni hii pekee. Enda kazi yako, unaona kitu nilikojolea kazi yangu sasa. Sasa kazi ni kula mkate. So if you go to that interview, just be confident kabisa. Sawa? That's a nice thing. See, I told you prayer do work. Wacha, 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 sawa. Ile kitu yangu. Sige, bana. Please. Hey, so,
Will you go over there? Nakakwa. Ate. Basi kuona. Wakikuona naambia. Stop. Anyway, can I interview? I wish you all the best. Bye. I love you. What's in the interview too? Nishatoka mimi huyo. Niko kwa gari. Auski ambiance. And then na ni surprise. Ndio mimi nakuja. Unajua specific since chelewa job. Hey, I'm worth 120k. Nakuja mimi siwezi chelewa. Ndio niko na kalili pari. Yeah, kahangover hivi. Ati pombe. Soda. Acha nikam. Tuanduzi. Kidogo. Makonde, Emmanuel Makonde. Nice to meet you. You must be Sammy. Pleasure. Yeah, Sammy. Yeah, nice to meet you. Asante. Have a seat. Emmanuel ameniambia mambo mazuri sana yako. Ameniambia you umeimprove kampuni yake sana. Yes, he was my boss. Yeah, Emmanuel. Emmanuel was my very good friend. Tulisomea shule moja huko England, Oxford University. Oh, nice. Yeah. So kama ni yeye kurecommend, I have no objection with it. Nashukuru sana, nashukuru. You must be very good. Nashukuru. Yeah. So my company have been having some issues with the sales na my friend akaniambia unaweza nisaidia ku improve kidogo. Yeah. Ikiingia hiyo sector, kazi nayo na chapa. Yeah. In fact, let me show you something. Okay. Yeah, 2017, as you can see, we made 87 million. Na 2018, we made 80 million. Okay. Na Kenya yanishtua sana ni 2020. Let me show you the financial books. Okay. Yeah, 2020. Okay. Just a minute. Yeah, come to my office. Na ukuja na the financial books there, 2020. Yeah, right now. But I can see the company inafanya vizuri. Yeah, inafanya vizuri. Najua kwa hii msimu kuna company they are not making profits. They are not making profits, but competition is so stiff, lakini lazima tungangane hata sisi. Like you can see here, hapa mlijaribu. Si kama hapa. So the difference is roughly 1 million, 2 million like compared to. Are you okay? No, I'm fine. Oh, you're fine. I'm fine. Yeah.
So I have to rush. I have a flight to catch. I'll leave you with Vanessa. Atakuonesha kila kitu. Yeah. Your boyfriend. Friend wako 1 month usha move on, 1 month usha panga hata harusi. That is the marriage. I just want to come to my wedding and I'll get you mad. Why are you even doing this? Ambia. Nampenda. Ama, why are you doing this? To make me feel bad. Huh? Look at me, niangalie. Niangalie. About your boyfriend, if I may say, your husband is a cool guy, not like me. He seems supportive. I believe he's the best. Yeah. You love him. Nampenda. So you look support some. Bako can move on 1 month. How does it feel to date a boss? Must be interesting. You're even planning to get married. 1 month. You made it for long. Vinakaa ni kitu haijaanza leo. Wezi date mtu leo kesho 1 month muoane. Angalia straight. Just tell me. It's none of your business. It is my business. Atakusikia, niambie. Nampenda. Ama unafanya uni hurt. Niache.
I do work for me. Eh, I'm happy for you. That's, this is a new start. Yeah. Let me take a rest. Don't get yourself. What did it? What's up? Hey, liweka. Tonight, my lover. Let me see who really tonight, my lover. Well, let's see who was it tonight, my lover. Like what could be the same? As some says, I could eat him. Watch your voice in my